Lele Katap Loiputu, mkazi wa kaunti ya Samburu, ndiye mshindi wa shilingi 500,000 kwenye shindano la Shabiki Kaende Jackpot wiki hii. Loiputu, ambaye alijua kuhusu Shabiki kupitia runinga ya Citizen, alibashiri mechi 12 kati ya 13 kwa usahihi. Loiputu anasema anapanga kutumia pesa hizo kuanzisha biashara, huku akiwahimiza watu kushiriki katika mchezo huo. Ili kushiriki kwenye Shabiki Kaende Jackpot, tuma neno KJP kwa nambari 29063 na huenda ukawa mshindi wa shilingi 500,000. Wanaonisikiza, wanaoniona, washiriki Shabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Watu wameanza kunogesha Christmas zao, wewe uko hapo. Ninakuambia each and every week tunapeana half a million guarantee jackpot kutoka Shabiki na hivyo Kaende. Chukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. KJP utume kwa 29063.